Yaani kikubwa baridi, baridi inasumbua sana kwa sababu vidole vya miguu na mikono vinakufa ganzi. Lakini kuhusu kubana kifua haisumbui. Na kikubwa ambacho kinasumbua sana ni mvua ambayo inanyesha katika kipindi hicho cha mazoezi. Lakini tutapambana kwa sababu ndio hali halisi. Hauwezi kugeuza hali ya hewa. Yapo. Tutapambana tu kufanya kuona timu ipate nafasi ya qualify kwenda raundi nyingine.